Wenge umulike mipaka, mulika Tanzania. Wenge umulike miradi, mulika Tanzania. Ukatili wa kijinsia, mulika Tanzania. Unyanyasaji wa watoto, mulika Tanzania. Wenge umulike amani, mulika Tanzania. Wenge umulike umoja, mulika Tanzania. Ulete upendo kwenye chuki, mulika Tanzania. Tuondole migogoro, mulika Tanzania. Wenge uo Mwenge wa Uhuru ulipofika kwenye halmashauri yetu umekagua miradi ya elimu, miradi ya afya, miradi ya utunzaji wa mazingira, miradi wa maji, lakini miradi wa barabara. Miradi hiyo yote inagharimu takriban shilingi bilioni 4.4, ambapo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa fedha sisi wanambulu kwa upendo mkubwa sana, ambapo rais ametupa fedha, ni wazi kwamba wanambulu wameamua kwenda na Mama Samia 25. Tumefurahi sana kwa jinsi ambavyo tunaelekea kupokea fedha za serikali kuhakikisha mji mkongwe wa Mbulu unaenda kujengwa na kuwa mji wa kisasa. Kwa hiyo kubwa kutoka kwangu hasa ni kutoa shukrani na pongezi. Pongezi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo halmashauri yetu imeendelea kuwa kipaumbele katika bajeti ya taifa. Ni wazi kwamba tangu nimeingia kuwa mwenyekiti wa halmashauri mwaka wa 2020 tumepokea fedha nyingi za miradi. Hivi karibuni, juzi tu mwishoni mwa mwezi wa sita, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa fedha kupitia Wizara ya Elimu, kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI katika miradi ya elimu sekondari na miradi ya elimu msingi, miradi ya BOOST, miradi ya SEQUIP na miradi mingine ambayo inatokana na serikali kuu, takriban shilingi bilioni 3.3. Hii inaonyesha wazi kwamba rais anatimiza kwa vitendo kile ambacho alisema kwamba mimi ninataka nipeleke huduma kwa wananchi. Kwa hiyo huduma zinapelekwa kwa wananchi. Ikumbukwe kwamba Mbulu mji tulikuwa na kata tatu ambazo hazikuwa na sekondari, lakini kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan kata ya Sano imeshajenga sekondari, inatoa huduma. Kata ya Moe tayari inatoa huduma, na juzi tumepokea shilingi milioni 584 katika kata ya Imboru. Hii ni jitihada kubwa, na ndio maana uliona mapokezi ya Mwenge, maana Mwenge ndio rais mwenyewe. Sasa niwahakishie wanambulu kwamba tuendelee kusimama na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, na Samia anaendelea kuleta fedha, lakini sisi kama viongozi wa halmashauri tutaendelea kusimamia miradi kwa ukamilifu, kwa kuzingatia value ama thamani ya fedha, na kuhakikisha miradi hiyo inatoa huduma iliyokusudiwa kwa wananchi wa Mbulu. Mwenge wa Uhuru mwaka huu kauli mbiu yake imejiweka wazi kwamba tutunze mazingira ili yaweze kututunza, lakini tushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ajili ya taifa endelevu. Niwaombe wanambulu sasa tusimwangushe Daktari Samia Suluhu Hassan tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji vyote, vijiji vyote, lakini mitaa yote tuhakikishe inashikwa na Chama cha Mapinduzi ili Daktari Samia aendelee kutuhudumia kwa upendo kabisa alionao. Asante sana. Wenge umulike mipaka, mulika Tanzania. Wenge umulike miradi, mulika Tanzania. Ukatili wa kijinsia, mulika Tanzania. Unyanyasaji wa watoto, mulika Tanzania. Wenge umulike amani, mulika Tanzania. Wenge umulike umoja, mulika Tanzania. Ulete upendo kwenye chuki, mulika Tanzania. Tuondole migogoro, mulika Tanzania. Wenge uo Tanzania.